Naibu gavana kaunti ya Trans Nzoia Stanley Taruza ametahadharisha kuwa huenda makali ya korona yakazidi zaidi kufuatia utepetevu wa wananchi katika kutekeleza masharti ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo tandavu. No, COVID is now again back in a different form, more virulent, more vicious. You can see the positivity rate as per yesterday is 12%. Trans Nzoia, we are positivity rate is now at 9%. We used to do 4 to 5. So you can see COVID is back, and we might have, I'm sure very soon the governor and the county commissioner will call for the county emergency response meeting, and we might have to go back to the factory settings where we'll hand washing, sanitizing, cover mask, and we might have to use again the police to make sure people are compliant. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Claire Wanyama amearifu kuwa amepokea chanjo dhidi ya ugonjwa huo, akiweka wazi ratiba ya jinsi chanjo hiyo itapeanwa kwa wakazi. Received the vaccine, but we have better arrangements for a county emergency response committee meeting which will be on Thursday as from 10 a.m. and from then on then we will go ahead and launch the vaccinations, and because it's only 6,000, we are only going to focus on the healthcare workers. And the healthcare workers, not just in public facilities, but all our facilities in the county, faith-based, private, and all that. Kuhusu mdahalo wa ni nani anafaa kupewa chanjo hiyo, Daktari Sami Masibo anaeleza. Ambao wana yale magonjwa kama diabetes ya kisukari ama hypertension, ambayo pia COVID inafanya iwe na makali zaidi kwao, kuna maswali kwamba watapewa chanjo. Ni muhimu wapewe chanjo, manake hao ndio wenye wako na tahadhari kubwa sana ya kupata makali ya COVID. Kuna pia swali ambayo watu wamekuwa kiuliza, kina mama wajawazito kama watapewa. Itategemea vile tutaangalia kama wahudumu wa afya, kuna vigezo ambavyo tutaangalia. Kwa jumla wengi wao watapewa, lakini pia kuna vigezo tutaangalia kwa wajawazito. Siku za hivi majuzi ugonjwa wa corona umeonekana kurejelea viwango vya juu katika idadi ya wanaoambukizwa, wengi wakibashiri kuwa huenda hali hiyo ikamlazimu Rais Kenyatta kurejesha masharti makali ya kudhibiti hulka ya wananchi ikiwemo kafyu. Hayo ya kijiri, idara ya mahakama imetangaza kufungwa kwa kitengo cha kushughulikia mizozo ya familia katika mahakama ya Milimani kwa kipindi cha siku 7 baada ya wafanyikazi watatu wanaohudumu katika kitengo hicho kuambukizwa virusi vya corona. Katika taarifa ya kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu, idara ya mahakama imesema kwamba miongoni mwa wafanyikazi walioambukizwa, mmoja amelazwa hospitalini akiendelea kuhudumiwa. Kitengo hicho kina jumla wafanyikazi 53 wakiwemo wanafunzi wa masomo ya nyanjani. Uamuzi wa kukifunga kitengo hicho cha kushughulikia mizozo ya familia kwa kipindi cha siku 7 umetokana na hali kwamba huenda walioathiriwa walitangamana na wenzao kadhaa, hivyo basi kutoa muda kwao kujiweka karantini. Wole Swanjala, habari za CGN.